Tukianza taarifa zetu ni kwamba Jenerali Charles Kahariri ndiye mkuu mpya wa majeshi ya ulinzi KDF nchini. Asubuhi hii Rais William Ruto alimpandisha madaraka Kahariri aliyekuwa awali ni Luteni Jenerali na naibu wake mwenda zake Jenerali Francis Ogola. Rais amemfanya Kahariri kuwa jenerali wa majeshi kufuatia kifo cha Ogola na wenzake 9 wiki mbili zilizopita katika ajali ya helikopta ya KDF Elgeyo Marakwet. Aidha, Rais amemteua Luteni Jenerali Omenda ndiye kuwa naibu mkuu wa majeshi na Meja Jenerali Fatma Gaiti ni kamanda wa jeshi la angani.